I'm doing very well. Finally, we are back. Yes. While ulikuwa mashambani. How's mashambani? I'm sure you were there. Mashambani kumenyesha sana. Sasa ukikuja ukambani unanunua land very expensive. Okay. Ngoja mpaka jua irudi. Ndizi ndio hii. Asante sana. No. He's remember to bring me a banana today. Unizina kazi jaiva eh? Yeah, by the way. Zitaivia kwa tumbo. Classic 105 Kasheshe with Clorox Bleach. So ni kule tu? Kula, ita kwa tumbo sasa. Where? Others are you doing, my brother, from another I'm doing very well. Uh-huh. Umesema ati traffic inaanzia wapi leo officially? Wacha ni kuambie, no roundabouts. Yes. Mali utaenda kupindukia. Kia nani? Kujiongelesha nayo. Umesema hata mataru na vile unajifanya Mahmende. Umechanganyikiwa, everyone is, they don't know what to do. Utazunguka vizuri sana. Kwanza hii ya Westland na hii ya Bunyala unafika town na hiyo ndio unaenda. By the way, itakuwa ni kama marathon. Wewe vile wanafungaka barabara. Wait, I really wish you all the best of luck this morning, but we're going to help each other out. So let me know what's happening wherever you are, so I can do all I can to get some help your way, tafadhali. Yes. I thought I should tell you something inspiring because asubuhi tumeanza on that note ya Garissa. Yeah. Na tunatakia kila wapumzike vizuri. That's true. And all the best. Quick recovery to the parents and the guardians, the family. That's true. Now, kuna nini nilipata message hapa over the weekend, something I hope will inspire you this morning. Inasema, never put the key to your happiness in someone else's pocket. Okay. Mesikia hiyo? Never put the key to your happiness in someone else's pocket. Yeah. Anaweza hama. Naende nayo. Wewe unategemea furaha yako alihama. Na akaenda. Yes. Hata kama ni mdosi. That's true. Amehama. Yeah. Na hiyo kifunguo kwa mfuko yake. Iko kwa mfuko yake. Ulinionea kifunguo ya furaha alienda. Na amezima simu. Kumteja. Kana hiyo kifunguo ya happiness in your pocket. That's true. Yeah. Absolutely. Lesson for today. Classic 105 Kasheshe.